Serikali ya kitaifa imetakiwa kuwasaidia wagonjwa wa kisukari kupata matibabu ya bure na insulin. Kama vile wagonjwa wa maradhi mengine ikiwemo virusi vya HIV hupata matibabu ya bure na dawa za ARVs. Ni katika chumba cha wagonjwa kusafishwa figo ndani ya hospitali kuu ya King Fahad kisiwani Amu. Wagonjwa wengi hapa wamepata matatizo ya figo baada ya kuugua ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu. Kutana na Huwela Faisal, msichana mwenye umri wa miaka 24 amekuwa na matatizo ya kisukari tangu akiwa na miaka 4. Matibabu yake yanayomsogesha siku za kuishi duniani ni dawa ya insulin. Akiwa na umri wa miaka 18 kidato cha pili, Huwela ndoto yake ya kuwa daktari ilizimika na kuacha masomo baada ya kupata matatizo ya figo. Suluhu la figo zake ni kupandikizwa figo zingine. Kwa masomo niliwacha nikiwa form 2. Na sababu ya kuacha nilikuwa nikianguka sana shuleni. Sukari mara inapanda. Wazazi wangu wapigiwa simu, waletwa nyumbani, waletwa pale shuleni, waja nichukua. Sasa mara nyingi ikawa nakosa yale masomo ambayo yanaendelea pale. Baada hapo sasa ndio ikaja ikagundulika kama niko na ugonjwa wa figo pia ambao unanisumbua. Kwa mujibu wa madaktari, kisukari husababisha magonjwa mengine kama vile moyo, figo, macho, ini, ubongo unapokosa tiba au mgonjwa kukosa kula chakula bora. Hii ndio worst kabisa, ingawa serikali inaangalia mambo mengine, lakini hii ndio worst. Sasa hofu yetu, hii sukari yaweza ikiendelea yaweza kwenda mara pressure, kama sasa hivi kuna pressure, mara ishafika figo, sasa tuogopa sije kashikana moyo. Ndio maana sisi tuwakimbilia afanyiwe hii transplant, at least na yeye awe yuko sawa. Hakuna usaidizi wowote ambao serikali inapeana. Dawa tuanunua, sindano ikifika hakuna tuanunua, mashini on call ya kupimia tuanunua. Hakuna, mimi naweza kusema wazi, hakuna usaidizi wa diabetic tunaipata kupitia serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. When you start a dialysis, there is no risk so much, but when you spend a lot of times in a lot of years in a machine of dialysis, and Kuwela is very young, if she spends a lot of time in a machine, she's gonna have a lot of problems of infections and a lot of other things, and even the possibility to be mother is gonna be low. Waziri wa Afya Lamu Angadoni anasema katika magonjwa yanayohangaisha wakazi wa Lamu, kisukari ni ugonjwa ulioshikilia nafasi ya pili, huku akihimiza wakazi kula lishe bora pamoja na kufanya mazoezi. Ni zaidi ya muda miezi mitatu sasa Huwela kuhudhuria chumba hiki cha kusafishwa figo, huku akiwa na matumaini kwamba siku moja atapata matibabu kamili ili aweze kuendelea na maisha ya kawaida. Nikiripotia runinga Citizen kutoka hospitali kuu ya King Fahad kisiwani Amu, jina langu ni Rahma Rashid.